Jamaa tunaye Kilimanjaro Premium Lager kama alivyosema. Anawashukuru sana. Kama unataka kuongea naye na vipi, amejifunza Kiswahili kwa muda mfupi, anaipenda Tanzania, atakuwa hapa nyuma taratibu unaongea naye. Huyu ni Joseph Payne, ni Tanzania sasa hivi. Mnasemaje? Amesema yeye atakamilisha albamu yake, kwa hiyo anaomba support. Na albamu yake haimbi Kizungu, ataimba Kiswahili. Asante sana Joseph Payne, karibu. Shukrani. Okay. Haya, tunaendelea na burudani. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama ulivyosema ni kwamba kisigino unataka uone at least sio moja. Nataka niulize afundi injinia kama hamko tayari. Vijana wote ni wako, mheshimiwa mgeni rasmi, nipandishe wanaume kidogo. Wakati tuanga wanamalizia, kwa sababu mgeni rasmi leo tunategemea uwe na sisi. Wewe ni waziri wa michezo na utamaduni. Mheshimiwa Mchimbi yuko pale anaangalia sanaa inaendaje. Sasa mafundi mitambo wananiambia wanaenda zaidi, lakini tutaweka gepi sana. Naomba nimpandishe kundi la wanaume TMK. Wanakuja kuwasha, wanakuja kuwasha. Naomba mic, naomba mic. Victor, naomba mic. Sogea, sogea, sogea. Okay, tunaomba mic moja kutoka meza kuu tafadhali, haraka haraka.